My name is John Maingi, one of the directors to States Barbershop and Lounge, and this is my hustle. Kazi tulianzisha miaka kama tatu iliyopita. Naweza penda ku appreciate mrembo mmoja anaitwa Sally Maingi. Yeye ndiye yuko behind the brain. Yeye ndiye alianzisha hii job, design zote, kila kitu. Tulianzisha hii job at least tuweze ku appreciate cultures za matatu. Unapata siku hizi transport sector imekuwa ni kama ndio imekuwa ikitushikilia sana na pia imeweza kuandika vijana wengi sana kwa hii biashara. Kitambo dada yangu ndio alikuanga mmoja wa directors wenye walianzisha hizi basi za Umoina Sako. Tukakaa chini tukafikiria ni nini tunaweza fanya. Juu najua kama vile mnajua kuna kuanga na shida mingi sana za transport sector. Mara gari imeharibika, mara imeshikwa na makarao. Story tu mingi mingi. Tukajaribu kuona nini tunaweza fanya. At least tupunguze stress mingi zenye tulikuwa nazo kwa barabara. Tulikuwa tumeanzisha kababa shop kadogo kalikuwa kanaitwa Umoina Cats. Kalikuwa na viti kaa tatu. So tukafikiria tunaweza expand na tunaweza kuwa tunafanya biashara mzuri kwa kuimarisha na pia kutake ibiz ya kinyozi to the next level. Niko kwa hii biz juu ya passion. Hii ndio biz yenye nimegrow nikijua. Kuna kuangana biashara mingi sana lakini kila biashara inakuwa kujaribu. Na pia tuko kwa hii biashara juu tunapenda. Huwa tumeandika watu wengi na vijana wengi kazi. Ningependa sana ku appreciate client wangu wenye wamekuwa na mimi tangu tuanzishe biashara. Sana sana huwa tuna deal na haircuts. Wengi wao wanakuanga wanawake na wanaume. Na pia kuna services zingine ambazo tuna offer kama pedicure, manicure. So hapo hivyo ambao tuna serve client wote wanawake kwa mama lakini specifically ni barbershop ambao tuna deal na wanaume. Unajua kitambo, baba shop ilikuanga ile ya kiti, unaenda, unanyolewa, umaliza kunyolewa, unapako spirit, unaambia utembeze kiatu, unaenda ukiendaga. Lakini hii baba shop yetu kuna vile tumeitake to the next level na tumejaribu kuredefine hii industry. Unapata ukiingia hapa, kila mtu aga kona role yake. Utapata msichana mrembo, bata kukaribisha pale, uketi, unakuofa varieties za drinks zenye unataka, kama ni hot chocolate, kama ni juice, na pia nangabaka hard drinks kwa loa siya wapendi tei sana. Na ukisha maliza kusabu viwa pale kwa ile kiti, huwa unapelekwa kwa baba wako. Kama uko na mtu wako mwenye waga na kunyoa, sawa, unamgoja mpaka amalize. Kama hauna waga tunakupatia, of which, baba wetu wote wako discipline na wanajua kazi yao. Kazi yao iko on another level. So, ukimaliziwa pale, kazi yake ni kunyoa. Waga tena unaintroduciwa kwa warembo wazuri sana, ambao waga wanakuosha kichwa na wanakufanyia head massage. Ukitoka hapa, hata kama ulikuanga na shida za kinyumbani, unapata nga zote zimepotea. I'm a happy man because kinyozi waga ina pay bills zangu. Kitu ingine pia naonanga waga na feel proud sana juu. At least nimeweza kuandika wase, wate nikiwalipa na commission. Na unapata squeezy, kitu yote ambayo inaput chakula kwa table. Nadhani uko fiti tukengo jambele, kitu yenye tumepangiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sasa nimefurahia na nimetosheka na hii business nafanya. Najaribu sana kumake States Barbershop ikuwe brand. In the next 5 years, naweza taka sana kuona States iko kwa kila town ama kwa kila major city. Kitu ingine, naweza taka sana kukuwa na basi ambayo at least naweza kuwa ina move. Yeah, mobile barbershop. Naweza kuwa kama ni weekendi, naenda kama ni tao, wasiwa naenda wananyolewa, kutoka hapo, tunaenda wapi. At least hapo hivyo pia naweza kubeba watu wangu wenye nafanya nao na pia naweza watengenezea jina. Naweza taka pia ujulikane sehemu zingine njua kazi mzuri ambayo wanafanya. The biggest enemy to your success is the fear of failure. Ukianza hii bize, si watu wengi walikuwa wanafikiria tunaweza manage. Si watu wengi walikuwa wanafikiria ile kitu yenye tulikuwa tumechora kwa karatasi tunaweza bring into reality. Wengi walikuwa wanatuchekelea wakisema wasee zile bangi zenye mnavuta zinakaa ni kama mna import kutoka Jamaica. Lakini wakati tulikuwa karibu 90% kumaliza ndio watu walianza kuona nini tunaleta. Hii place yenye States iko, nika place ilikuanga haina movement sana. Lakini wakati tulianza States Barbershop, kuna biz mingi sana za watu wengine ambazo tumeweza kufufua huku nje. So kitambo kabla States ianze, hapa hakukuwa na movement sana ya watu. Na pia hakukuwa na introduction za biz mingi sana ambazo zimefunguliwa hapa. Lakini wakati States imekama, imeshika jina vizuri, tunashukuru juu at least tunaona pia nje kuna life. Na kuna biz zingine mingi, si barbershop peke yake lakini zingine za aina tofauti ambazo zimeendelea huko nje. Naweza appreciate sana the power of the media. Media imetusaidia sana kugain momentum na kugain coverage na reach ya watu wengi sana ambao tumekuwa nao. Kitu ingine ni word of mouth. Unaambia ngo mtu hawezi sahau ile feeling yenye show imfanya akasikia. Alafu pia social media, marketing through the social media imekuwa ikitusaidia sana. Challenges ni mingi, kama tu biashara yoyote. Hakunanga biashara inakuanga rahisi, lakini ni kujaribu, kuweka Mungu mbele, na unapata challenges zenye umepata leo, umeweza kuovercome leo, sizo utaface kesho. Watu wengi, maboys wengi sana,
wamekuwa wakisema hakuna job. Wamekuwa kililia serikali, lakini kitu yenye naweza kuambia ni unaweza anza kutoka mahali popote. Na kitu tu yenye serikali inafaa kutusaidia ni story tu za kutusaidia, maybe story na security na kufund vijana pesa kidogo, kama juu hakuna watu wanakuanga na ideas kama au mavijana wenye wamemaliza shule juzi. So badala ya kulilia gava kila wakati, tusaidie tuweze kujiandika. Inafaa kukua ikililia gava ikituambia at least tuweze kutuminimizia cost za kuanzisha biz ama hata tax ama security na tuprovide vitu kaa hizo. At least kijana akiwa na idea ama akiwa na doki dogo zenye anaweza anzisha nazo, gava iweze kuset kama ni sheria venye at least small and medium enterprises, at least venye vijana wanaweza jisaidia kwa njia moja ama ingine. Unajua kila mtu akiweza kujiandika, si lazima tufanye kwa maofisi. Kila mtu akiweza kujiandika, nadhani pia gava itaweza kupata kipato kutoka pale, na within a very short period of time utapata e-nation haitakuwa inalilia kila saa gava. Juu gava iwezi andika kila mtu, mpaka tujitume huko nje. Kitu yenye nimekam ku realize kwa hii life ni fanya kitu yenye una feel kwa roho yako. Wachana na watu, wacha watu waongee, fanya venye watafanya. After all waga wanakuongelelea kidogo kidogo, wanaona nika una make sense, wanaanza kukushikilia mkono kidogo, alafu unapata wanakukopi.